Ukiangalia Raila Odinga ni project ya Uhuru Kenyatta. Azimio, chairman wa Azimio, mwenye Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Raila. Raila anataka tu kuacha kiti, si acha mpango wa kuinua maisha yenu. Wakienda kwa mkutano, Uhuru ndio chairman, Raila akitaka kuongea anainua mkono. Alafu ukiangalia si tumezunguka Kenya. Kenya is aligned. Ukiangalia Kenya Western walikuwa na Raila block, wamehama Mudavadi, Wetangula, sasa wako na Ruto. Ukiangalia upande wa pwani pia, simesikia? Hakina Kingi, Mvura, pwani mmehama pia. Si ile block ya 100%. Ukiangalia Ukambani, mimi tulikuwa Ukambani juzi. Zaidi ya 60% ya Ukambani imehama, ilikuwa block ya Raila weko kwa Ruto. Ruto block yake iko intact. Watu wa Tana River nauliza, huyu mzee atapata kura wapi? Vijana nawaomba kwa tafadhali. Najua mmempigia mzee wa kitalo hili kitambo sana. Mmempigia sana, si ndio? Akiwa kijana. Sasa amezeeka. Mimi nilikuwa kwa kuzimia. Tukiingia mkutano baada ya saa moja ametupa network amelala. Sio kupenda kwake, yuko na miaka 80. Ule mama wake yuko miaka 75, wanazunguka wakijiita baba na mama, lakini ni babu na nyanya. Hawawezi, hawana nguvu ya kubadilisha hali yetu ya maisha. Sawa? Tampigia huyu ndugu yetu kura. William Ruto. Hebu niende kwa mikono. Na Dado, na ndugu yangu Dado. Tampigia kura. Na viongozi wa Kenya Kwanza. Mola awabariki.